Mats, Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do. Naam, sabaheni wanafunzi, sema asubuhi njema, uonekana asubuhi, siku njema, uonekana asubuhi. Leo tutaangalia somo la sauti au herufi. Sauti za Kiswahili huwa ni ngapi? Sauti za Kiswahili huwa ni 30. Na sauti ni nini? Sauti ni mlio. Jinsi unavyotoka kwenye kinywa cha mtu au kiumbe. Ukiangalia sauti za Kiswahili huwa ni 30 ambazo ni a, ba, cha, da, e, fa, ha, ka, la. Samani, a, a, ja, ka, la, ma, na, nga, nya, o, pa, ra, sa, sha, ta, da, u, va, ya, na za. Hizo ndizo herufi za Kiswahili. Huwa ni 30 kwa jumla. Ukiangalia kati mgawanyisho wa herufi zenyewe, vokali ni herufi huwa ni 5. Vokali ni au irabu ni a, e, i, o, u, ambazo ni a, e, i, o, u. Hizi ni vokali tu. A, e, i, o, u. Hizi ni irabu tu. A, e, i, o, u. Hizi ni vokali tu. Na kuna baadhi ya maneno ambayo ndio kwa vokali pekee. Mfano maneno yenye kitenzi uwa, neno uo na mengineo. Kwa mfano, ukiuliza je, nomine neno dahawa liko na vokali ngapi? Vokali ni ngapi katika katika neno lenyewe? Vokali ni 3. Na mwanafunzi, ukiangalia sehemu nyingine ya sauti, aina nyingine ya sauti ni sauti guna. Sauti guna. Wengine wakisikia sauti guna wanakumbuka darasa la chekechea, ambapo sauti guna ni kutoa mguno kati unapostamka. Vile vile utapata nyuzi zinaanza kutikisa, nyuzi kutikisika. Na sauti guna huwa ni nzito unapozitamka. Mfano sauti guna katika orodha ya jadi ama alfabeti ya Kiswahili huwa ni ba, huwa ni ba, kuna da, kuna ga, kuna ja, kuna m, kuna n, kuna n, kuna n, kuna r au ra, kuna u, samani, kuna va, kuna za. Hizo ndio sauti guna. Baada ya sauti zilizobaki katika orodha ya alfabeti huwa ndio sauti si guna. Sauti si guna. Sauti si guna unapotamkwa kwenye mdomo, nyuzi za mdomo huwa hazitikisiki.
ya napostamuka huwa ni nyepesi. Vile vile hewa inaachiliwa unapotamka sauti siguna, ambazo ni cha. Unapoitamka hewa inaachilia, kuna fa, kuna ha, kuna ka, kuna la, kuna pa. Vile vile jumisha sha, jumisha sha, jumisha ta, ba, na ya. Inaitwa sauti siguna. Cha, fa, na, ha, ka, la, na, pa, sa, sha, na, ta, za, ya. Sauti siguna. Sauti siguna. Na baadhi ya wanafunzi wanatabasamu kwenye zao zikionyesha furaha katika somo lenyewe. Baadhi ya maswali ambayo mfano wa neno ambalo limeundwa kwa sauti siguna peke yake, kama vile jina, kama vile jina, kama vile chupa. Neno chupa, neno chupa limeundwa na sauti siguna pekee. Kwa sababu ya nini? Baada ya kuondoa irabu, utabaki na sauti mbili ambayo ni cha na pa, ambayo ni sauti siguna. Ukiangalia wanafunzi, tolea mfano wa neno lenye sauti guna pekee. Na ya neno lenyewe bunda. Bunda. Neno bunda lina sauti guna pekee. Baada kuondoa irabu, utabaki na sauti ngapi? Tatu. Mba, n, na da. Zote ni sauti siguna. Mfano mwingine wa neno lenye sauti siguna pekee ni kama vile mzazi wako wa kiume, baba. Baada ya kuondoa irabu, utabaki na sauti siguna pekee. Na swali lenyewe litainua mwaka wa 2013, mwaka 2013 nambari 24. Je, amechagua orodha, chagua jawabu lenye orodha sauti siguna pekee. Kwa hivyo ni sehemu ya Kiswahili ambayo utainua sana katika mtihani wa kitaifa. Na wanafunzi wengine wanataka kuhesabu sauti na herufi katika Kiswahili. Kwa mfano, pia kwa mfano wa neno kama vile maktaba. Je, neno lenyewe liko na herufi ngapi? Liko na sauti ngapi? Kuna sauti m, sauti a, sauti ka, sauti ta, a, ba, na a. Hizo ndio sauti za Kiswahili. Ni pale neno kama vile kushughulikiwa. Kushughulikiwa. Yaani wanafunzi wameshughulikiwa. Neno lenyewe liko na herufi ngapi? Lina sauti ngapi? Kuna sauti ka, kuna ka, kuna u, kuna sh, kuna u, kuna k, kuna u, kuna r, kuna i, ka, i, wa, na a. Mjambo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Wanafunzi wengine wanajiuliza kwa nini sh si elfu mbili? La, sh na l ni 1000 katika orodha ya herufi za Kiswahili katika alfabeti. Hebu ndio somo la leo, tufanye mazoezi zaidi ili tuweze kubainisha sauti na herufi za Kiswahili. Asanteni.